What's up, everybody? Welcome back to my YouTube channel. My name is Joan. If you're new here, please consider the subscribe button. And if you're a returning subscriber, thank you so much for coming back to watch my video. And today, guys, I have an amazing artist at the same time as a producer, and he requested to talk to me. I don't know what he wants to talk to me, so let's meet and talk to him. Come with me. Let me tell you guys, I realize that Busia people has amazing talent, but they don't have that person to exposure them. So he came and talked to me, and he wants people to know him so that his talent can grow, and I'm here to support him. So let me meet him. He's inside the building, and talk to him. So guys, I have get the boy, my young boy here. So tunataka tusikia anatuambia nini. What's your name? Okay, my name is Robert Ochanda. Hiyo ndio jina kazi? Hiyo ni jina madhari decide kunipatia. Jina ya kazi, Prince on this. I'm working for UMG Records. Nimesikia wewe ni artist na wewe ni producer. Kazi yako unafanyia hapa Busia? Kazi nafanyia Busia. Hiyo story ya kuwa artist na kuwa producer, you have to be versatile. So I decided kujaribu hiyo kazi mbili, nione vile naweza ihandle. Kwa hiyo studio yako umetoa artist wangapi? So far, tuseme studio yangu nilianzisha 2017. Msanii nimetoa mwenye at least naweza sema ako successful saa hii, but back then sikuwa Busia, nilikuwa Nairobi. Anaitwa Fidempa. Ako na wimbo ngapi? He has almost 2 albums. 2 albums? Yeah. Yote ni kazi yako? No. Tume partner na maproducer wengine. Partner na maproducer wengine, both in Kenya na both in Uganda. Wow. So unafanya internationally? We don't call it internationally, bad, but usijafika hiyo level tena ya mtu kama Dre. My favorite producer, since I'm a dancehall artist, anaitwa Russia. So, ni Mkenya kweli? Huyo si Mkenya. Juu sijaisikia hiyo. Huyo ni Kingston, Jamaica. Sasa wewe ni artist at the same time wewe ni producer. Wewe mwenyewe umetoa wimbo ngapi? So far, saa hii na finalize album yangu, inaitwa Reincarnation. It contains 7 songs. Uko na YouTube channel, umezipost mahali ama ni ile tu unafanyanga kama kazi ya mtatu unafanya na unachana naye? For the singles, ziko YouTube channel. Unaweza enda kwa page ya studio, Prince on this, ama UMG Records. But for the album, hiyo siwezi weka definitely mpaka ni malize. So, saizi uko na YouTube channel ama hauna? Iko YouTube channel. Singles ziko kadha. Okay. Yeah. Na una video yote? Video niko nayo moja, inaitwa Bad to the Bone. Bad to the Bone. Yeah. So watu wanaweza kupata aje kwa hiyo channel yako? Kwa channel you just go and search Prince on this. Prince on this. Yeah. Guys, we take a channel nini, link yake hapo hivyo, so you go to his channel, subscribe, watch, share, and he's doing amazing work by the way. I listen his song. Anafanya kazi poa kabisa. Trust me, sisi watu. Then take a link yake hapo, so tap the link and watch kazi yake. He's so amazing. Na umesahau kuambia wa subscribe. Yeah, I'm cool. Make sure you subscribe. Exactly. Ambia wasee wa kitu, wana kupata aje, unataka kufanya nini, tutege nini, ambia watu maneno. As for now, mukitaka kunipata, all the social platforms, Facebook, Prince on this, Instagram, Prince on this, Twitter, Prince on this, YouTube, Prince on this. Iyo ni kazi ya, iyo ni jina ni handle ya production. Saizi, wacha nijizi mkukate kidogo. Saizi uko na song, unataka kutoa video. Exactly. Nataka ni kupush ufanya hiyo video. Sasa sijui nataka ufanya hapa Busia ama uende Nairobi. It depends the mtu mwenye, the director. Unajua, kufanya video, inadepend tena na script. Unapatia director mziki, then anasikia, atakuambia brother, we can work with this place fulani. Unaweza either kuja Nairobi ama mimi ni kuja Busia. Okay. Cause me do strictly dancehall. Okay. Kiswahili ilinishinda.
Orajo mi isaya kwa music, si juu isaya na vile. But utaendelea kunielimisha, tujue vile tunafanya, ni kusaidia. Orajo, nimenotice ukona kitu, but you don't have mtu mwenye anakuweka kwa lane light vizuri. According to that, kenye naweza sema, nimekaa places tofauti. Nimekaa Nakuru, actually nizaliwa Nakuru. Na sikuwa kwa msani, sikuwa hata na dream ya kuwa msani. Mimi familia yetu ni football, sports family. Na hii sibi ni mwito ama ni takwambia aje, ya kukua msani at the same time producer. Hadi kuna studio. Pahali nitoko. Yani ilikuja aje na unasema kwenye ni mafutibola tu. Sasa hii ilikuingia aje, ni talanta uliiba ama ni kitu tu ilikuja ndani yako. Sijui kazi ilikuwa combined, penyewe zilikuwa zimejificha hapo ndani zinapiga na pigana. Kwa sababu nikiwa mtoia ukweli, ilikuwa kitu ngumu. Ilikuwa kitu ngumu, but kwa side ya ball, I was being pushed kabisa. Sikuwa pushiwa sana. But saa, kuna time tulienda tournament. Then I broke my leg. So, kuwekewa chuma hiyo, magea kasema story na kiwanja, no. Sasa hili nikasirisha. Then ikafika point kuna msetu kwa soma na hiyo nikiwa primary. Kwa soma na hiyo unaona usanii hapo. Akiandika, yani pia mimi napata some ideas. So siku moja nikajaribu, naweza andika kwa kitu. Let me try and write something. See song, hiyo ikuwa ikuja kama song, ikuja kama poem. So kuangalia hii poem, hapa naweza toa muziki. Naweza andika muziki. Huyo besti yangu huyo ndo nikaandikia muziki ya kwanza, nikaandikia tu. Nikasema, naweza fanya hiki. Let me switch. Ndio ka switch kwanza music career. To music career. So nikakuwa tu strictly music. So from that moment mpaka saa hizi umeandika songs zako? Zenye nimeandika, nimepaka zenye nimerecord zangu ama zenye nimeandikia. Zako tu, we are talking about you now. Zako tu sasa. Uncountable. Uncountable. Seme, zenye naweza sema, zimerekodiwa professional. Around 37 music. 37 music. Na kwa hizo zote umetoa video ngapi? Kwa hizo zote umetoa video mbili peke yake. Kuna hiyo Back to the Ball, alafu kuna ingine itwa Give Thanks. Alafu nikuulize, ulikuwa umeniambia ulikuwa na YouTube ikahakiwa. Yeah. Ilikuwa na subscribers wangapi, ulikuwa umeipusha aje? Ilikuwa na... Any reason behind it? Ilikuwa na past 4,000 subscribers. Actually zilihakiwa the same day. Na siku kwenye Facebook page yangu pia ilihakiwa. So mwenye alihack YouTube channel, alianzia na Facebook. Oh. That is back 2014, 2015. Yeah. So ikabidi, yani ili demoralize kidogo. So saizi wewe ni Busian ama wewe umezaliwa hapa Busia ama? Hapana. Wewe si Busian, si? Ah, mimi ni mtu wa Busia. But umeshinda hii Busia for how long? Like almost, how long have you? Almost 4 years. 4 years. Yeah. Si nimeona uko na artist wa Busia, unawafanyia kazi poa sana. Yaani naona umekuwa Busian. Naweza sema hivyo. Ah, tunajaribu kuwa wa Busia lakini tuko na problem. Artist wa Busia hawasupportiani. Definitely nimerealize kitu kaa hiyo. Artist wa Busia hawasupportiani. Like there's a time bile sasa ndo nilifungua studio. Actually nilikuwa nafanyia radio inaitwa Imuri FM. Walikuwa na studio. So nikafanyia wasanii kazi, nikafanyia wasanii kazi, then we had a misunderstanding na management ya Imuri. So I had to quit. After quitting nikapiga 1 year kuhustle, kutafuta at least vile napata mashine zangu. So tuseme hivyo ndio unaweza ambia watu wakupatie kwa The Prince. Prince on this. Prince on this. Yeah. So anything you want to tell people about Busia, what is your reason? Una unaweza sema nini kuhusu artist wa Busia venye hawasupportiani? Na wewe unafanya hiyo kazi hadi umerudi sasa ni wengine kutoka hii Busia. Artist kenye naweza waambia wasikuwe na ile roho ya watu najitakia. Usijitakie. Kwa sababu hii ni kama inaitwa ile
kuswim. Swimo. Iyo, iyo. Kuna mtu amesimama hapa na kuna mwenye amesimama hapa. Sasa huyu mwenye amesimama hapa anasahau huyu wa nyuma ndio amemsupport. Huyu akitoka yule anaenda. Na yule akitoka huyu anaanguka. So inafaa washikane. Unity inafaa tu ikue. So hiyo ndio message tunaweza wapatia. Busia iko na artist wazuri sana. Sana. Mm-hmm. I think kuna muziki ulisikia demo inaitwa Brevan. Yeah. Yeye ndiye alishinda talanta magharibi. Yeah, nataka nimtafute by the way. Nimesikia anafanya kazi nzuri sana. Yaani nime realize Busia kuna talent sana. Busia kuna talent. But wamejificha sana. Hakuna mtu aku. They don't want to work hard. Hiyo ndio problem. Ile tu ati nijiskule. Kwa sababu saa hii hebu nikuulize uende kwa mtu kama Magic Senga. Ambia Magic Senga niko na ka audio nataka kutoa. Hiyo ni 40k unaweka chini. Mimi ningekuambia 15k, nasema tafadhali record audio na simu. Alafu 15k nitafute mtu wa kamera. Sasa kamera video inaweza toka kule. But audio iko mbaya. Exactly. Radio ichezi video. Exactly. So watu wanafaa tu unajituma tu. Mimi sijawahi kataa kuongea na wasanii. Mimi nitakwambia utani approach. Of course at first nitakuwa strict. Nitakwambia brother ni hivi na hivi ama assistant ni hivi na hivi. Nataka kuona ile seriousness uko nayo. Na huyo demo nasikia ni wewe mshuku. Huyo hata vile tulipatana ni fani sana. Pia amepitia challenges. Amepitia challenges. But God alikuwa naye. Na akaamua. Mi by then niliamua. Nikaenda mpaka kwa madake. Madake unajua alimwambia ukitaka ukienda kuishi na maji. Story ya school fees no. So hii period inakuwa fanya talanta magharibi ilikuwa tunajaribu. So tukapambana at the end of the day. And end up yeye ndio win. The funniest thing, analipa school fees yake. Mwenye anajilipia? Hey, analipa school fees yake, analipia madada zake school fees. Madada zake anasaidia, pali anaweza. Kwa sababu kuna contracts, hizi ndogo ndogo anapata. Tamtafuta tufanye interview, si siku yake, tutamwongelea sana. So leo ilikuwa tu siku yako, unezambia watu kitu ya mwisho, before tukati. Kitu ya mwisho, mazee kama sio music peke yake. Ukiwa tuna dream ya kufanya kitu, ama unaona passion yako iko somewhere. Hata mtu akwambie bwana utaweza. Wewe ng'ang'ana. Acha kusikia ya mtu. Kwa sababu si mtu alikuweka hapa, God ndiye alikuweka hapa. Sababu God anajua siku yako ni siku gani, ama itafika siku gani. The same way Sauti Sol alisema kila mtoto na sahani yake. Sasa before tukati hii video, umesema wewe ni artist na umetoa song, unataka kutoa video. Unaweza tupatia freestyle ama sijui unasema ngali tusikie, yani ndio tukue na hiyo morale. Sasa sijui kama utaelewa. Wapi, ambia watu, angalia kamera tupatie vocals. Jini took me from my little time, you call me now grown. Never left me side, never will him always around. Ja, always lift me top a ground. Before me touch a road, his name me always call. Him cannot leave me, and that's why me do this for pleasing. Sami say, him can forget me, let alone miss thinking about me. Oh no, him cannot leave me, and that's why me do this for pleasing. So me say, great to be done. Badder than me. You understand? Yo, meshika. Yeah. So, what was your name? FB. Prince on this, Creative Kenya. Prince on this, Creative Kenya. Zote. Actually, Nivo. Prince on this, Creative KE. Actually, not Kenya complete. KE. Yeah. Okay. So, guys, that's for today. And let's meet to the next video. Make sure you subscribe if you haven't subscribed. And naenda kuweka link yake hapo. Make sure you go to his channel and subscribe. He's doing amazing work as when you miskia, me bonga mob. And let's meet to the next video. Ciao!